Tacheza vizuri for the sake of country. Nishaitisha. Ni mafans, unajua ingekuwa timu ya leo katikati. Ah, ilikuwa hapa. Then wakaitisha ngoma. Mimi nikakujia moti. Lakini wewe unaangalia mbaya. Naona hujafika Cairo. Naona hujafika Cairo. Unajua za kwenda lakini shughuli ziko. Walai. Naomba Ah, iza. Mkuru! Sasa, tulikuwa hapa mazo tunaongea na King Kaka. Tunaona msana kama tugote na shindo wetu. Msana mjua. Kumbe ni superstar. Naenda kuitaji tu hata saa hii. Mwapasu ukome kaa hapo juu. Hapi mevunjika jamaa kishuka. Hameshuka, mekanyanga hili ya karuka. Bati likuwa tu sawa. Batuzuri hapo juu ni kugonga tu. Sawa. Pacha wale ya mkuru. Ya mkuru ndio ile. Renji. Ile renji pale katikati. Kali ya mkuru. Ama sahi ni ingie. Ingie zile tabia za watu wakipenda. Sio bibi ya mkuru pale. Lakini siwezi kukosea. Guy, sikia wanda wazimu wameenda state house. Eh? Wone zaenda? Uzambi Shifula Safura. Yeah man. Go fine? Go fine. I'm going to state house. Reject. Wacha nisome hii. Sura si reject. Wacha niangalie. Nimekona ukipeana maji. OG. OG mwenyewe. Nyinyi ndio mlikuwa mnapeana maji mkiwa na Kenyan Prince. Reject. Yeah. Hebu ambie Mozambique nimemgotea. English inanigonga chenga. Huyu hata sasa. Eh, zungu ni ngori. Huyo ni Tumbili amepeleka Ozambe nyumbani. Ozambe alikuwa amekuja kutusaidia maandamano. Mzee mzima. Na mzee mzima gari yake imefanywa mambo. Wewe Tumbili gari yake imeona maneno. Mnaona guys vile ime SOG kwa kina Freddy gari inatoka ama? Freddy mgani? Omondi. Oh, bado mipango. Kesho ndio tuko na Thursday tutajua bado. Oh. Bado gari ziko lakini bado vitu hazijapangwa. Oh. So, unajua maandamano leo hakuna kitu kilikuwa ipangwe leo. Yeah. Leo hakuna kitu kilikuwa ipangwe leo. We, kwa hiyo Tumbili imefanyiwa aje? Tumeungana ndio kunafungwa barabara. Haina shida, tutaenda. Ah, ingara kuna zake za rais zinasongaga. Unaogopa kulala nje? Nalala. Uzito kwa wengi. Mimi nalala hapa. Mpaka Shifura mwenyewe alikuwa ndani. Ngori ni Madrid. Madrid hakuna. Shifura. Madrid ni Ozambe. Ozambe mwenyewe hata alikuwa amekuja vipi bro? Ah, mzee mzima kumbe ndio uko hapa. Vipi kaka? Imekuwa na moto. Imekuwa na pale mbona ukikula mchele? Eh, nimekula rice bana. Hiyo picha imetoka mzuri. Ongelesha mzee Obi Dandela hapo. Obi Dandela leo mambo yalikuwa namna gani? Mambo imekuwa mbaya leo tia gasa leo si last time wameka band. Yeah. Na watu wako hai mbaya sana leo. Eh. Sikia nduru. Nduru inakuja huko. Wanaenda state out. Wanaingia state out sasa. State out iko hapa. Wanaingia state out. Au huko watafanywa viwete. Tumbili nini uwe? Hiza mzima. Mzee mzima gari yake leo imepatana na magaidi huko katikati. Cheki baka huku juvu wameibonda. Actually, the taxis are not responding. Ay, baka taxis ingine Nairobi. Hawezi kubali ukuja kutasi.
hata sheria ya huku ibadilishwe. Sasa hauna motivu kusaidia mtu kufikisha dole. Ure ndio Mozambi mwenyewe. Mozambi alikuwa bado kwa maandamano ya leo. Mozambi vipi? How you guy? Woza woza. Mozambi representing. Hey, magangsta wamerukia gari ya tumbili, mnaona? Na tumbili walikuwa na Mozambi. Ona vile imefanywa. Gari zikosa. Unaona umuhimu wa kununua gari, sasa nilikuambia wewe na usikiange. Ununue gari na uko na pesa. Ni nini shida yako wewe? Kwa nini ununue gari bwana? Kwa Inspector Mwala, nikwambia mnatazama na Inspector Mwala. Kadhibiti anunue gari. Unajua watu wote watashana na wewe wako na magari. Inspector Mwala wa kwanza. Mimi niko nayo. Wewe ndio ujiange bali hujaiona. Mimi niko na gari. Na unafuta uko ushago. Sasa jini akwambia mtafutane na Inspector Mwala. Ili katika ile chuma yuko katikati. Ushago. Niko na gari lakini haiendagi. Andiko ushago. Wewe ununue magari. Wewe weka pay bill. Leo maandamano ilikuwa aje? Maandamano imekuwa sawa. Nime reject mambo imekuwa fiti. Eh, so tume